Ishi kufikia malengo yako. Kwa sababu kama huna lengo, kimsingi huna tofauti kabisa na wale ambao tukipita huko tunaona misalaba, tunaona nyota nyota. Maana huna lengo lolote. Yaani wewe kesho ukiamka, yaani unasema, "Da, namshukuru Mungu nimeamka." Halafu yaani jana hukuwaza, yaani kwamba Mungu akikuamsha utakuwa na jambo gani? Kwa hivyo mimi nawapongeza sana tena TAWCA kwa kuja na kauli mbiu hii. Ni ya muhimu sana kwa sababu inatukumbusha sisi kama wanawake ambao tunataka kuwa wanawake wa mfano wa kuwabadili fikra wengine. Tukishabadili fikra za kwetu, basi ni muhimu sana tuishi kwa malengo. Na watu hujifunza zaidi kuona ufanyacho kuliko usemacho.